Klabu ya mabingwa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, kimsingi wameweza kusafiri leo katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere saa 11 kamili. Waliweza kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka kuelekea South Africa, nikimaanisha kwamba nchi nyingine, ambapo kimsingi tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 wanaweza kuminyana na klabu ya Mamelodi Sundowns, nikizungumzia mchezo wa marudiano, ambapo kimsingi mchezo huo utaanza saa 3 za usiku, ambapo Mamelodi kimsingi watamkaribisha Young Africans katika dimba lao. Niko hapa na full package stories kubwa, ambayo hii ni kama breaking news ambayo imetokea katika huko mitaa ya South Africa, ambapo kimsingi wametua salama sana na imekuwa ni baraka kwao kabisa. Lakini pia mashabiki waliweza kupiga picha na baadhi ya wachezaji, ambapo mashabiki hao ni mashabiki wanaoishi nchini Afrika ya Kusini, ambapo mashabiki hao ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wametia uzi wao mzito kweli kweli. Taarifa muhimu ambayo niko nayo hapa na ni habari ambayo ni nzito kweli kweli, nisikize kwa makini. Klabu ya Young Africans Sports Club ya Tanzania ilikumbana na mwanzo mbaya wa kuingia kwao Afrika ya Kusini baada ya usafiri wa timu hiyo uliotolewa na wenyeji Mamelodi Sundowns kuharibika umbali wa kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Old Tambo. Young Africans Sports Club wamewasili Johannesburg leo Jumanne asubuhi baada ya kuchukua safari ya takriban masaa 7 kamili asubuhi kutoka Dar es Salaam mpaka wao. Ulikuwa ni kwenda haraka hadi kwenye hoteli yao ya Petulia baada tu ya kutua. Hata hivyo, safari yao ilikumbana na kadhia ndogo baada ya basi lililotolewa na wenyeji wao Sundown kuharibika umbali wa mfupi tu kutoka uwanja wa ndege. Lakini viongozi wakisaidiana na ubalozi wa Tanzania waliweka mambo sawa na tayari wamefika mjini Petrolia, ambapo walazimika kupanda usafiri mbadala, gari ndogo, kwa ajili ya kusafirisha wachezaji hao hadi hotelini kwao. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wako Petrolia kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Sundowns. Vilabu hivyo viwili viliminyana jijini Dar es Salaam katika mchezo wa mkondo wa kwanza Jumamosi, ambao ulisha sare ya 0-0, yani tasa. Sundowns inawakaribisha wababe hao wa Jangwani kwenye uwanja wa Loftus Ijumaa usiku mabana, katika mechi itakayoamua ni nani atafuzu kwa nusu fainali. Mabana, hiyo ni taarifa nzito kweli kweli, na imekuwa imetokea taarifa hiyo ambayo imehappen this time around, na ni taarifa ambayo imekuwa kizunguka sana katika mtandao wa kijamii na imekuwa ikichukuliwa serious kweli kweli. So ni taarifa ambayo ni kubwa kweli kweli. Comment ya kwanza mtu amesema uzembe wa viongozi huu, yani hadi leo tunategemea magari yanayoandaliwa na host wetu. Mabana, Godi amesema hero ni trailer movie ni Jumaa. Wasauzi washajua mbinu 1000 za figisu, maana washateswaga sana na Waarabu. Mabana, sasa comment ya mwisho hapa Abubakar amesema Young Africans subscribe ni wababe wa Tanzania na Afrika Mashariki, wewe sio wababe wa Jangwani. Acha bana, hiyo ni taarifa ya huyo. Of course, kwa kumalizia comment hapa ya mwisho amesema mara kikosi kimewasili salama kwa ndege, mara gari limeharibika. Hizo ni comment za wadau. Taarifa muhimu kwamba magari la Dar es Salaam Young Africans limeweza kuharibika likiwa huko South Africa, kwenda kuelekea katika nikizungumzia hoteli ambayo wameweza kuipata kwa ajili ya kuweka matumaini yao. Na leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo ni Jumaa, ni Jumanne tulivu kweli kweli. Kesho Jumatano, kesho kutwa ni Alhamisi, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakutana Al-Ahly katika dimba la huko Misri. Itakuwa ni taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, ambayo imetokea kimsingi katika habari za hapa na pale. Kini taarifa maalum kwamba gari limeweza kuharibika
ni taarifa ambayo ni nzito kwa kweli, ambayo imetokea sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa bi serious kwa kweli, kwa sababu kizungumzia miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, lakini pia zimekuwa zikifanya figisu kila ambapo watapokufunga safari kuelekea huko kuminyana na watu wao. So itakuwa ni jambo kubwa kwa kweli. So ni taarifa ambayo imekuwa ikizua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Presenter Richi. Pengine una mtazamo gani kwa kile ambacho kimetokea? Utakuwa mjini kila siku na chia comment yako chini. Nitazidi kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comments. Hapo mbele nitakokea shorts video ya mashabiki ambao amezungumza kuelekea katika mchezo wao wa Ijumaa, ambapo watakutana na mabingwa hao wa soka la huko South Africa, Mamelodi Sundowns. Kipa mbele tukijiri, nikukia po mbele itazama yu video mwanzo mwenga. Minitua Presenter Richi. Wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania wameungana na rais wa Young Africans. Kwa hiyo ukijumlisha rais wa Tanzania, rais wa Young Africans, jambo kubwa linaenda. Na niwaambie tu wa Tanzania, South Africa na nchi mbalimbali, South Africa na nchi wa shirika, narudia tena, South Africa na nchi wa shirika, jina ambalo watali ikifika siku ya Jumamosi, jina atakalo litaje ni Tanzania, Tanzania, Tanzania mpaka mwisho wa maisha yao. Nakwambia, narudia tena, South Africa na nchi jirani, tukimaliza Jumamosi, ikifika Jumamosi, jina moja atalitaja Tanzania, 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 Tanzania mpaka mwisho wa maisha yao, kwa sababu timu ambao wanaitegemea kwa ukanda huo ni Mamelodi. Kwa sababu Mamelodi ameshazifunga vilabu vikubwa vikubwa, akimfunga Mwarabu, akimpiga nje ndani, akimtesa sana Mwarabu, lakini kaja kukutana na timu ngumu Tanzania, Young Africans. Ninakwambia kwa mara ya kwanza watarusha ngumi pale kwa Mali. Lakini kama vile hapa kwa Mkapa walitawala boli, kule mcheza kwenda kujipapatua kweli. Ilikuwa ni kumsoma mpinzani wako, kwa sababu wao wanamcheza. Ushacheza draft yeye? Eh, ushacheza. Wale Mamelodi wana copy moja tu. Sasa copy moja, Gamondi ana copy zaidi ya 4. Ile wenyewe ana copy moja. Wanaweka mtego tu. Yaani mtego anakuambia bwana uanze. Kwa hiyo usipoanza na wao waanze. Sasa kuna mpira tena. Kufungua. Kwa hiyo sasa hivi kule tunamfungua na tunamfungukia nani kuhakikishie? Mamelodi hata kawa isahau Yanga Afrika, kwa sababu gani? Tulishowasoma. Kitendo cha kuwasoma tu tayari Gamondi, Profesa Gamondi tayari kashajua mchego wao kwa wapi. Na mimi nikwambie kitakachoenda kutokea South Africa ni wa Afrika wote kuishabikia Yanga Afrika kule Afrika Kusini. Nakwambia huko. Na hivyo ana mashabiki wengi, unajua ile. Sio mashabiki wengi, wawe na wachache, wawe ni wengi, lakini si shida yetu, ni kuipeleka ile profile yetu ambayo tumetoka nayo hapa. Tukaenda nayo kombe la shirikisho tukafika finali. Tumetoka nayo finali ya kombe la shirikisho, tumerudi nayo klabu bingwa. Tunaonyesha tunataka nusu finali. Okay. Tunataka nusu finali. Sawa sawa. Vipi kwenye upande wa kikosi chako sasa? Unaamini pengine atakapokwenda kuongezeka mtu kama Zouzoua Pacome, Profesa Yao Kwasi, Khalid Aucho na wengineo, unaamini inaweza kuwa ni chachu ya kwenda kupata matokeo kwa 100%? Ya kwanza profile tunayotegemea sisi ni ubora wa kikosi chetu. Benchi la ufundi bora kabisa, mashabiki bora kabisa. Mwisho wa siku kama Mkude aliwasumbua hapa uwanja wa Taifa, nataka nikuhakikishie, ikitokea kama sio timu ya maajabu, kama sio timu ya maajabu, tunakwenda kumzika Mamelodi pale kwake. Ukimaanishaje? Kama tumempiga marumo nje ndani, huyu Mamelodi tunataka ushindi mmoja wa pale nyumbani kwake. Na mimi nikwambie tu, viunga vyote vya dunia vinazungumza timu moja Yanga Afrika. Kwa nini mechi ilibrandiwa sana na watani zetu? Mechi walishajua hii mechi ndo dabi kuliko zote barani Afrika. Lakini inawezekana kwenye mpira bwana, kama mmewekeza vizuri, kama mmetengeneza nani umoja vizuri, hakuna kinachoshindikana. Mimi sana sana nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hii hamasa ambayo ametupa sisi mashabiki. Sisi tunaenda kufanya kazi kwa kama wachezaji wa 12, tutapambania nembo yetu, tutapambania bendera mbili, bendera ya Yanga Afrika na bendera ya Tanzania. Mwisho wa siku tutarudi Tanzania tukiwa washindi. Sasa 0-0 ni favorite kwenu? Si hatutaka sare ya 0-0. Hii ambayo umeipata hapa kwa Mkapa ni nzuri kwa sababu wao wanakwenda kucheza kwa pressure. Wao watacheza kwa pressure wakitegemea kwamba Yanga wakipata goli moja, sisi tutakuwa tunawadai mbili, na sisi tutatumia mbinu hiyo hiyo kuangamiza, kwa sababu uwezo tunao, wachezaji tunao, viongozi tunao. Mwisho wa siku hata mashabiki tupo.
Umenelewa? Kwa hiyo kwa kutumia nguvu hiyo niwahakikishie. Nasema hivi, nawahakikishia Tanzania. Yanga inakuwa timu ya kwanza Tanzania kwa kipindi hicho kucheza nusu finali ya club bingu. Kwa nini Yanga kati mpo timu mbili? Si upo mtaani pia naye anaenda Misri. Kaka. Narudia tena kaka. Na Yanga ndio gelingo watu. Mwarabu brother, Mwarabu. Tumwacha tumtani tuzungumzie sana, ila ni kuhakikishia kwamba timu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu finali kwenye kombe la kabingwa ni Yanga Afrika. Kwa sababu wao wenyewe wanakuhukumu kwa maana ya kwamba mtani wako hizi akafuzu. Ah, wale walishasaini mkataba wa robo finali na shughuli yao ndio imeishia hapo. Simba. Mkataba waliosaini wa robo finali na shughuli yao ndio imeishia hapo. Mnyama. Nasema hivi, mkataba ambao wamesaini mnyama wa robo finali na shughuli yao ndio imeishia hapa. Shika amesema anakwenda kupindua meza Cairo International Stadium. Huu ni mwezi mtukufu, hakuna meza kule, ni kuna mikeka tu. Eh? Alisahau tu kwamba huu ni mwezi mtukufu. Amejisahau tu kwamba huu ni mwezi mtukufu. Kule hakuna meza, kuna mikeka. Tusa kama mkeka unapinduka, sijui kwa sababu mkeka ukiupeleka kwa upepo unahamia. Ukiupeleka kwa upepo unahamia huko. Kama unamkataa mtani. Ah, simkatai, namba zina. Au kwa sababu ameruhusu goli la ugenini. Namba zinajiongeza. Unajua unajisahau wewe. Simba walichojichanganya. Kitendo walichojichanganya Simba ni kukubali ule mtego. Kukubali ule mtego. Ule mtego wa kuambia sisi na wao ni level moja. Hapana, Mwarabu kakudanganya, umeingia kwenye mtego kakushona. Mwisho wa siku unarudi kule na kushona zile tano. Unabaki kwenye robo finali. Of course hamna mchezaji atakao laumiwa kwa sababu wote wanajua mkataba wa Benchika, mkataba wa Kibrenesi, mkataba wa Chama. Tangia Chama aje Simba. Yeye shughuli yake ni robo finali. Sisi hatutaki robo, sisi tunataka finali. Sisi hatutaki robo, sisi tunataka finali. Tangu Chama aje Simba. Hajawahi kucheza nusu. Yeye mkataba ukisha nusu. Kwa mfano sasa hivi Simba wanaishia robo finali. Utaona Chama anataka kuvunja mkataba, sio anafanyaje? Ili wampe tena mkataba mwingine. Akija tena afikisha tena robo finali. Anagoma tena hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku huo unakuwa ni mtego wake ambao wameutegea. Sawa, lakini niwahakikishie kwamba timu ya kwanza, kama tumeleta medali za CAF hapa, timu ya kwanza kuleta tena kombe la klabu bingwa ni sisi Yanga. Chama hana uwezo wa kufikisha Simba nusu finali. Hamna wewe. Shughuli yake ndio imeishia hapa. Kwa sababu Chama anaperform timu moja. Wewe ushasikiaga Chama anaperform timu nyingine tofauti na Simba? Katoka hapa kaenda Berkane hapa. Aliosha vyombo, alikuwa anacheza mpira. Nijibu. Alikuwa anaosha vyombo, alikuwa anacheza mpira. Anacheza mpira. Ah wewe bwana. Mbona hatujaona assist kama anazozitoa hapa? Chama mchezaji wa timu ndogo. Ukimuona Chama na Mtibwa utaweza kusema kazaliwa leo. Peleke Chama na Yanga, peleke Chama na Waarabu, peleke Chama si na timu gani. Chama waje na maji ya jioni. Kwa hiyo sisi kama sisi hatutaki mchezaji wa aina hiyo. Mchezaji unatakiwa uperform. Ushakuangalia goli la pa kwa mezidi ya Mwarabu uwanja taifa Al Ahly. Nenda kali Google tena, utakuja kuniambia. Kwa mara ya pili. Kali Google tena, utakuja kuniambia. Utaniambia alipigaje pale. Na wewe mwenyewe unatamani ama una miss Pacome kwenye mechi kama hizi? Ah, of course ni mchezaji mzuri, anaweza kukupa matokeo sehemu yoyote. Kwa sababu mchezaji ili ukamilike lazima ucheze viwanja vyote katika mazingira yote. Kwa hiyo of course nashukuru. Tuna mchezaji mzuri na viongozi wanajua hilo na mashabiki tunajua hilo. Of course akiwepo kwenye mchezo. Sasa tumalizie. Unawaambia nini wana Jangwani wenzako sasa kuelekea mechi hiyo? Kwa nyinyi ambao mmepata nafasi ya kwenda kuliwakilisha taifa kule Afrika ya Kusini. Mimi nataka wale wa Tanzania ambao wanaishi South. Wale ndio zina wataka sana kwamba tunataka support yao tukiunganisha na hii huko Tanzania. Of course Mama Melody ni mtoto mdogo sana kwa Yanga Africa. Sawa. Bwana mimi nikutakia safari njema. Asante sana.